Naam, sikia sikia ni bora fika kujionea. Ndivyo ambavyo MPTV ilivyoweza kufanya hivyo, hatimaye kufika katika kikao cha baraza la 48 la wafanyakazi wa NSSF, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii. Ni wajibu wetu kwa kweli kuendelea kwa umoja na kuweka mikakati ambayo inalenga kumaliza au kuondoa kwa kiasi kikubwa malalamiko haya. Mambo muhimu ya kuzingatia mengine nimeeleza, lakini pamoja na kuendelea kwa umoja, kuimarisha teamwork, kuishi zile values zetu ambazo siku zote huwa tunazitaja, lakini pia kutumia sana tehama kwa sababu moja ya labda kubwa kwa sasa ni kwa kweli ni tehama. Tuwe wawazi, ni watu wa kujigawa. Yote haya tukiyafanya kwa dhati, naamini kwamba changamoto hii ustawi tutazidi kuitatua na mwisho wa siku tutaonekana kwa ujumla wetu kwamba ni watu wenye kutoa huduma bora. Tumsikilize mgeni rasmi ambaye si mwingine ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa NSSF, Balozi Ali Yaidi Siwa, ana haya ya kuzungumza. Lile lengo la wanachama 1,356,363 tunaweza sio tu kulifikia bali kulipita, na ni vyema kila mtu akaondoka na namba hizo kichwani mwake, ili hizi ni namba za kitaifa za makao makuu, lakini kila mtu mkoani mwake naye akapiga hesabu hizi, angalie mwaka huu, mwaka uliopita, iwe mwaka 2017-18 wameandikisha wangapi, 19-20 wangapi, 20-21 wangapi. Je, anaweza kulifikia lengo? Lengo la pili ni kuongeza makusanyo ya michango. Mfuko umepanga kuongeza makusanyo ya michango kutoka shilingi bilioni 1,166.85 ambazo zilipatikana mwaka 2019-20 hadi kufikia shilingi bilioni 1,956.81 mwaka 2024-25. Rekodi zenu zinaniambia kuwa hadi mwaka 2020-21 makusanyo ya michango yamefikia tayari 1,179.02. Kwa hiyo inahitajika ongezeko la shilingi bilioni 777.79 kwa miaka minne ijayo ili kuweza kulifikia lengo hilo la makusanyo. Hii ni wastani wa bilioni 194.45 kwa mwaka kitaifa. Langu mie jina naitwa Nasir Abbas. Nyuma ya kamera si mwingine ni Mapala, mtu au kijana mzuri asiyekuwa na marango. Wafanya kazi wote tujiunge pamoja. Kujitenga hatari. Aya. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.